Sakata la Aziz Ki na mkataba na Wydad, kumbe kisheria bado ni mchezaji wa Young Africans. Aziz Ki bado na nafasi ya kurejea Yanga. Aziz Ki alijiunga na Wydad kwa mkopo mfupi wenye kipengele cha kununuliwa mazima kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7 2025. Makubaliano ya Yanga na Wydad ni kulipwa pesa ya usajili wa Aziz Ki, sign fee ya shilingi bilioni 1.7 kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7 2025. La sivyo Aziz Ki atarejea nchini. Wydad na Aziz Ki walihitajiana sana kuelekea FIFA Club World Cup, hivyo ikabidi kiwekwe kipengele cha kulipa pesa hiyo kabla ya tarehe 10 endapo ataridhika na kiwango chake. Kisheria Aziz Ki bado ni mchezaji wa Yanga, ndio maana bado hajaondoa profile picture ya Yanga kwenye Instagram yake unless Wydad wamalizana na Yanga kabla ya Julai 10. Kiungo mahiri kutoka Afrika Stephane Aziz Ki ameibua mjadala mkali katika ulimwengu wa soka baada ya kupewa muda wa kucheza dakika 11 tu katika mechi 3 za kombe la dunia la klabu akiwa na klabu yake ya Wydad Casablanca ya Morocco. Uamuzi huo wa benchi la ufundi wa Wydad umewashangaza mashabiki na wadau wa soka, hasa ikizingatiwa umahiri na hadhi ya Aziz Ki katika soka la Afrika. Aziz Ki ambaye aliwahi kuwa nyota mkubwa Young Africans ya Tanzania kabla ya kujiunga na Wydad, alikuwa miongoni mwa wachezaji waliotarajiwa kung'ara katika mashindano hayo ya kimataifa. Hata hivyo, kutokupata nafasi ya kutosha kucheza kumeibua maswali mengi kuhusu hatima yake ndani ya kikosi cha Wydad. Wengi wanahoji iwapo kuna sababu za kiufundi, majeraha au tofauti na benchi la ufundi ambazo zimepelekea hali hiyo. Katika mitandao ya kijamii, mashabiki kutoka Tanzania, Ivory Coast, taifa la Aziz Ki na hata Morocco wameonekana kugawanyika. Wapo wanaoamini kuwa kocha wa Wydad hakumtendea haki mchezaji huyo kwa kumpa dakika chache zisizo na nafasi ya kuonyesha uwezo wake. Wengine wanaamini huenda Aziz Ki hajazoea mfumo wa timu hiyo au bado anajenga kujiamini na kuimarisha nafasi yake. Mbali na mashabiki, baadhi ya wachambuzi wa soka wamekosoa uamuzi huo, wakisema kwamba mchezaji wa kiwango cha Aziz Ki anapaswa kupewa nafasi ya kuonyesha mchango wake uwanjani, hasa katika mechi kubwa kama hizi zinazovutia macho ya dunia. Wanasema kwamba kukalia benchi mchezaji wa kiwango hichi ni upotevu wa rasilimali ya kiufundi na kiushindani. Kwa sasa bado haijafahamika wazi iwapo hali hiyo ni ya muda mfupi au ni dalili za mpasuko unaoweza kupelekea Aziz Ki kuangalia uwezekano wa kuondoka Wydad kabla ya mkataba wake kuisha. Hali hii imeongeza shauku ya kuona hatua atakazochukua mchezaji huyo maarufu ambaye aliwahi kung'ara ligi kuu Tanzania bara kwa ustadi wa kupiga pasi za mwisho, kupiga mashuti makali na uwezo wa kumiliki dimba. Mashabiki wengi wanasubiri kuona kama uongozi wa Wydad au mchezaji mwenyewe atatoa kauli kuhusu mwelekeo wa mustakabali wake klabuni hapo, huku mjadala ukiendelea kushika kasi. Aziz Ki aliwatisa makipa wa Bongo kwa mabao yake yaliyokuwa yanaleta gumzo kutokana na mashuti yake kuzaniwa kuwa ilikuwa ni mepesi. Aziz Ki alianza kazi Wydad Casablanca akiwa ni kiungo mpya kwenye timu hiyo mpya mara baada ya usajili wake kukamilika, akitokea Young Africans ambapo huko aliacha rekodi. Ki alitambulishwa kwenye timu yake mpya Wydad Mei 25. Alitambulishwa ndani ya Wydad Casablanca na Mei 26, 2025 alianza mazoezi na timu yake hiyo mpya akiwa ndani ya ligi kuu Tanzania bara ambayo ni ligi namba 4 kwa ubora. Alifanya kazi yake kwa umakini. Alitambulishwa Yanga Sport Club akitokea klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast msimu 2022-2023. Alitupia mabao 9 kibindoni. Kazi yake iliendelea kuwa miongoni mwa wachezaji ambao ni chaguo la kwanza kwenye benchi la ufundi. Kumbukwe kwamba 2022-2023 alitupia mabao 9 baada ya kucheza mechi 24. Alikomba dakika 1486 na alitoa pasi 5 za mabao. Mabao yote alifunga kwa mguu wa kushoto. Nyota huyo kwa sasa yupo huko kwenye timu yake mpya ya Wydad Casablanca, ambapo ni mambo kama yameanza kusuasua kwake baada ya kupewa dakika 11 kwenye FIFA World Cup huko nchini Marekani na timu yake kuondoshwa rasmi kwenye michuano hiyo. Na hii ni Spoti Mtaa TV. Endelea kutufuatilia, pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania. Pia
Unaweza kualau notification kwa ajili ya kupata taarifa mapema pindi tunapoweka taarifa zetu mpya kwenye chaneli yetu ya Sport Mtaa TV. Niliyekuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Lady Sports Elizabeth Erasto.